Asante sana dadangu. Sina cha kukulipa zaidi ya shukrani tu. Asante. Mungu atakulipa kwa ajili yangu. Nashukuru. Naomba. Naomba mtoto. Natamani awe wa kike. Awe wa kike ili aje kuwa mama wangu. Aje kuchukua nafasi ya mama yangu. Natamani nisikie harufu yake. Anavyonukia. Nisikiaga watoto wachanga wananukia vizuri. Natamani. Naomba. Msijali. Amezaliwa mlemavu. Msijali. Yaani ni kama mlemavu. Mimi najua. Nililijua hilo. Kwa sababu babake alikuwa ananipiga kila siku. Ananipiga sana kwenye tumbo. Nilijua tu mwanangu atatoka mlemavu. Ilo wala msijali. Kikubwa tu mimi natamani mwanangu awe wa kike. Awe mamangu. Basi. Naomba. Dada, naomba mwanangu. Mtoto wangu yuko wapi? Hapana. Unahitaji moyo wa ujasiri. Najua inauma, lakini unatakiwa kuwa jasiri, kuvaa ujasiri, kwa sababu hali yako iko sawa. Hata mimi nilipoteza mtoto akiwa na mwezi mmoja tu. Kwa najua maumivu yake. Mimi mwanangu analia, anataka kula, anataka kunyonya, ananihitaji mama yake. Namtaka mwanangu toka nimejifungua, nimemzaa mtoto hajanyonya, ananihitaji. Naombeni mtoto wangu, naombeni mtoto wangu. Dada, naomba mtoto wangu, nakuomba dada, nakuomba mtoto wangu anahitaji kunyonya. Dada, samani pia pole. Mtoto tupo naye tena, amefariki. Hapana. Amefariki. Hapana, huyo unatania. Huyo unatania. Mwanangu, nimejifungua. Huyu anajua mwanangu nimejifungua mimi. Huyu hapa ndo alikuwa na mimi hapa. Mwanangu atanipa mwanangu. Anataka kunyonya Anataka kunyonya mwanangu. Hapana. Haiwezi kuwa. Mwanangu anakuwa na mimi tu. Mwanangu anataka kuwa na mimi tu. Siniache kama alivyofanya babake. Anataka kuniacha mimi. Hapana. Mimi namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu. Namtaka mwanangu. Anakuja mwanangu, mnanipa eti. Anakuja, unanipa mwanangu eti. Mnanipa mwanangu, ana mbembeleze.
mtoto wangu analia. Wa kutoka ndo wa kuingia. We Moka! Moka! Hey! Moka! We mzee! Yaani jamaa we toka uwe mpole. Umekuwa msumbufu. Nikikuita hauitiki. Sio kama mwanzo, haunipendi, haunikubali. Yaani umekuwa yani kama we Moka! Moka! Aka jamaa sasa kamekuwa kananinyamazia. Eti kamebadilika. Yaani mimi nikikafukuzia akaje kananikimbia. Sasa sikiliza baba. Wewe kama upo humo ndani wewe toka nje tupige mastori. Leo na story moja kubwa. Kama upo ndani toka ndugu yangu. Unaona unanikalia kimya. Wewe Moka. Hivi au jamaa, yaani upo serious kabisa humo ndani hutaki kunisikia? Moka! Moka! Sasa ndugu yangu sasa sikia. Mimi stoki. Nakaa hapa. Wewe umejifanya umekaa humo ndani. Nakaa hapa ndani. Hawa kuna namna fulani hivi wananichezea hawa. Nimeenda kule kwa shangazi. Nimeambiwa wamekuja hapa. Sasa hapa hawapo. Yaani kama kuna kitu hivi ninafichwa. Lakini ujamaa naye, unajua ujamaa ni rafiki yangu mkubwa huyo. Yaani ni rafiki yangu kweli ile kindakindaki tu. Mimi naye tunaelewana. Lakini kwa nini ananificha vitu vingine? Vitu vingine kwa nini ananificha? Hapa na wasiwasi. Yaani mimi usera basi Maoka huyu. Kuna namna nachezewa. Sasa baba, kama upo humo ndani, hapa sitoki. Na kujua wewe unavyopenda kula, utatoka tu nje. Kwa sababu ndani kwako hakuna choo cha ndani, utatoka tu nje. Na mimi nakusubiri hapa. Na kama umetoka, utanikuta hapa. Nalala hapa. Na utaniambia kwa nini unanificha? Yaani kwa nini sasa hivi umekuwa karibu sana na mjomba wako? Yaani mimi unanitupa mwenzio. Sio kweli. Utanikuta hapa ndugu yangu. Wewe ni rafiki yangu. Hakuna kama wewe. Sema kuna kaupepo. Ndo unajiona una huruma sana. Dada, nakuomba twende tukamtafute. Ukamtafuta unampatia? Unajua alipoenda? Kumbuka yule hayuko sawa. My dear friend, msaada niliotoa mimi ni unatosha. Sijui umeelewa. Kwanza kumzalisha mtu kipaji ujue. Hao wanaozalisha huko wanalipwa mimi naliposhinga? Dada, hata kama hivi ingekuwa ni wewe umejifungua afu unaambia mtoto wako amekufa, ungejisikiaje? Ndio nakwambia vipi? Msaada niliotoa umeishia hapo. Kama unamtafuta enda kamtafuta. Kwanza kanifanya sijalala kwa sababu yake. Nimechoka hapa nilipo bado nikasumbuka kumtafuta mtu mzima na akili zake timamu. Dada, tangia saa 9 za usiku mtu hayupo hapa ndani na hayuko sawa. Hivi ingekuwa ni wewe ungejisikiaje jamani? Nakuomba dada yangu. Dada, nakuomba dada yangu, nakuomba, niko chini ya miguu yako dada, naomba tukamtafute. Naenda kwa sababu nakuheshimu na nakupenda, sitaki kukukwaza. Lakini ingekuwa sio hivyo, nisingethubutu. Sawa dada yangu, asante.
umechafuka. Usilie, uko na mama. Mtoto mzuri, umependeza. Umependeza wewe. Maisha ni fumbo. Oh. Kila nikifumba macho na kufumbua, nashindwa kufumbua fumbo, nashindwa kuhimili vishindo. Kesho yangu inanipa mawazo. Hivi kwani moyo wangu ndo kikwazo? Bwana Zumi, nimechoka, siwezi kuendelea. Nakuomba dada yangu, nakuomba twende pale tu pale. Nakuomba. Hapana. Hatuendi mbali. Nimechoka. Yaani hapa nilipoje njani na niuma na kiu. Jamani, pale pale nakuomba dada yangu. Maisha ni fumbo. Oh. Kila nikifumba macho na kufumbua, nashindwa kufumbua fumbo, nashindwa Tete. Wazuri. Unapoa shuli. Cheka. Wachika mama yake. Wachika mama wewe. Wachika mama. Basi chini. Mama dia wewe. Basi. Tutanyonya. Tutanyonya. hivi kwani moyo wangu ndo kikwazo? Upendo wangu ndio chanzo, roho yangu haishi mizozo. Kweli ni pazo dunia, kweli ni pazo mapenzi, kweli ni pazo hisia, kumbe maisha ni pazo, kweli ni pazo dunia. Mayongs. Kumbe wewe. Vipi, mbona kulala? Mbona kunipa pressure wewe? Ulikuwa wapi wewe? Ili unanipa pressure. Ulikuwa wapi sasa? Yaani mimi nimelala hapa kwako muda mrefu na wewe haupo. Hivi kwa nini unataka kunifanyia hivi? Bwana, kwanza naomba unisamehe. Mimi nilitoka na mjomba. Kuna sehemu tunaondoka mara moja. Mimi najua umetoka na mjomba kwa sababu nilienda kwa mjomba nikakutana na shangazi akaniambia wewe umetoka na mjomba. Nisikilize mwanangu. Kwanza naomba unisamehe kwa sababu ilikuwa ni jambo la chap chap tu na nini fresh. Wewe bwana unanifanyaga kusudi. Yaani kila kitu unanifanyia kusudi. Sasa mimi nakusamehe nini? Ila kutokana na hilo kila siku nimeona leo nikupe offer. Offer. Offer gani hiyo tena? Unataka kunishawishi? Unaniweka kwenye mitego ili nikusamehe wewe? Wewe ulikuwa hapa toka asubuhi? Nipo toka asubuhi. Yaani umeniacha tu nimekaa, nimelala, hata sijui nimetumia masaa mangapi. Offer inanifaa hiyo.
kama ni chai, chakula cha mchana na mpaka cha hii jioni, bili yote nalipa mimi. Kweli? Sasa hapo nataka kabiriani fulani hivi. Kabiriani na vikachumbali, bila kusahau kajuisi kaembe. Yaani umesikia? Leo nimeamua kukuofa. Usijali, unakula chochote unachokitaka wewe. Unamaliza chochote utakachokitaka. Tuondoke? Tuondoke. Wewe mwanangu, damu yangu. Yaani leo nataka ufurahi. Maisha ni fumbo. Kila nikifumba macho na kufumbua, nashindwa kufumbua fumbo, nashindwa kuhimili vishindo. Kesho yangu inanipa mawazo. Hivi kwani moyo wangu ndo kikwazo? Upendo wangu ndio chanzo. Roho yangu haishi mizozo. Kweli ni pazo dunia, kweli ni pazo mapenzi, kweli ni pazo hisia. Kumbe maisha ni pazo. Kweli ni pazo dunia, kweli ni pazo mapenzi, kweli ni pazo hisia. Kumbe maisha ni pazo. Maisha ni pazo. Kumbe maisha ni pazo. Maisha ni pazo. Kweli ni pazo dunia, kweli ni pazo hisia. Kweli ni pazo dunia, kweli ni pazo mapenzi, kweli ni pazo. Dada, yule kule, yule anaenda kule. Samahani dada zangu, kulikoni? Tunamkimbiza yule. Ni ndugu yenu? Hapana, sio ndugu yetu. Mnamfahamu? Hapana, tumfahamu. Kwani unamjua? Hapana, simfahamu. Lakini kama nimekutana naye jana na alikuwa katika hali ya ujauzito, na ni jana tu. Ni kweli amejifungua jana usiku. Na alipojifungua nikampa taarifa kwamba mtoto wake amemkosa. Akawa kama kawehuka hivi, akatukimbia. Tumemtafuta kutwa nzimani, ndio sasa hivi tunamuona. Hivi tunataka tumrudishe nyumbani. Du? Basi tunani wasaidie? Sawa. Mbona hayupo? Hayupo. Wewe, mbona unachukua tu nipe langu? Wewe, naongea na wewe, unachukua nyama alafu nipe langu? Nazungumza na wewe, nipe langu. Naongea na wewe dada. Mbona nipe langu? Afu unanichukulia masiala eh? Au nijui, si ndio? Hebu subiri.
Maisha ni fumbo, oh, kila nikifumba macho na kufumbua, nashindwa kufumbua fumbo, nashindwa kuhimili vishindo.